itakuwa ni wiki ndefu sana iwapo wenyeji watabanduliwa. Kwekai, matokeo ndio haya. Na. Matokeo ambayo si mazuri kwa timu ya Cote d'Ivoire ama ukipenda Ivory Coast. Na. Lakini Equatorial Guinea vile vile wamepiga hatua. Guinea Bissau wamekwenda nyumbani. Na Mozambique tayari, Nigeria wanaongoza hapa. Hizi ni mechi za kundi A. Tunasubiri sana kuona itakuwa kwaje. Kuna matokeo mengine ya mechi mbili za jana vile vile. Matokeo ndio hayo, Cape Verde ama Cape Verde ukipenda dhidi ya Misri. Kuna Ghana ama Msumbiji. Na Msumbiji ama Mozambique ukipenda, ndivyo hivyo. Msumbiji ama Mozambique washakwenda chini. Ghana ulisema ni masaa tu. Ni wataondoka. Na nafikiri ana mabibi popote vile. Yaani wakufa na wakufa tu. Yaani hata kizingira na wakwao. Yaani wewe ume uko ICU, uko hapa shangazi, mjomba, baba, wakufa na wakufa tu. Unawaambia tu. Hata kizingira na utaenda. Wataondoka. Umesema tukiita Ezekiel. Utumishi wa Mungu. Utaondoka. Nafikiri kwamba wote vile bado umefika Ghana. Na nitasema kwamba wamelitia aibu aibu taifa lao. Tunil mpaka tutu. Na mnafungwa timu kwa sababu draw ilipofanyika ya michuano ya AFCON ile kundi ilikuwa baina kwamba Ghana, Egypt watasonga mara ya mwisho mkangai. Lakini Ghana angalia kushinda ilikuwa ni Adede Ayu ndio walishinda. Imekuwa miaka 42 ya kusubiri na bado hawa vijana huenda wakaondoka bila mshindi. Hili ni taifa ambalo lina historia ya mpira. Ukiangalia ukanda kwa mfano Kenya AFC na Gor Mahia, Simba Yanga Tanzania, kuna Hearts of Oak na Asante Kotoko. Zimawakilisha michuano ya ubingwa wa Afrika mpaka ngazi ya juu. Hapa tumekuwa na kina Tony Yeboah. Tony Yeboah ni watu wamecheza mpira, wakina Asiano wamekuja nyuma wakacheza mpira. Ni taifa ambalo ukiangalia kuna akina Kudus. Kuna wachezaji ambao ukiangalia wanacheza mpira unajua kwamba hii ni timu ambayo inafai. Popote vile lakini ninahisi kwamba baadhi ya wachezaji wa Afrika hawana ile passion ya mataifa yao. Kwa sababu gani? Wengi wa wachezaji asio wa magharibi wa Afrika wanacheza nje. Hawajaishi nyumbani. Nyumbani hapo. Hawana ile connection na taifa lao. Wameitwa tu kuwakilisha timu ya taifa. Timu ya taifa. Yaani wewe ulizaliwa tuseme Hispania. Maisha yako yako Hispania. Na umeangalia kwamba timu ya taifa ya Hispania usipata nafasi. Unakuja Afrika. Unabeba Cameroon. Unapewa nafasi. Kina Inaki Williams. Inaki Williams ndio hao. Na juzi amesema Samuel Eto'o kwamba wachezaji wengi hawakuzaliwa kule Cameroon. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawajui utamaduni, hawajui historia, hawajui nini maana ya kuvaa. Kuvaa nembo ya Cameroon, nembo ya Ghana, nembo ya Misri. Unakuwa ngumu sana. Kwa hivyo ulivyosema nafikiri vitu hivi vimechangia matokeo. Ili kundi ukiangalia, lakini nafaa pia tuanze kujiuliza mfano. Yake Vardin timu ambayo sisi tumekuwa tukipiga hapa Kenya. The Blues. Mara mwaka 2004 tukikwenda tukenda AFCON, akifunga bao Dennis Oliech, akinyamazisha uwanja dakika ya 93. Ilikuwa ni Yake Vardin alifunga bao. Tumekuwa tukipiga na wataka na kina Burkina Faso. Lakini angalia mahali walipo na sema walitupa. Wamepanda polepole. Wanapanda kwa tunasema. Haya basi tuangazie mechi za leo. Kuna mechi za leo. Kabla ya mechi za leo tuangalie jedwali ilivyosimama. Kundi A kwanza. Tuanze na kundi A. Kuna makundi kadhaa lakini kundi A kwanza. Equatorial Guinea wanaongoza jedwali la kundi A pamoja na Nigeria nafasi ya pili. Cote d'Ivoire tunaambia Luwere mapema lakini wana uhai kidogo. Guinea Bissau nilikuambia mapema kwamba hawa walipigwa mechi zote tatu. Hawakuna kitu wameshinda yani. Wamekuja kuonekana wakarudi nyumbani. Na nafikiri kwamba afadhali utoke hivi kwa sababu kuliko kwanza kusubiri tena ngoe sababu zipigwe. kwa sababu kuna mali imefika mali angalia mfano kama Ivory. Mema ndio best. Ma Ivory Coast na Ghana wale wamefika. Yani kwenye picha zao sababu kiweka 1 plus 1 wanaona 11. Hawajielewi. Popote vile nafikiri ili kun draw ilipotoka nilikuwa naambia Kinjo Nigeria Ivory Coast watamaliza namba 1 tu ama vinginevyo lakini hizi gini mbili mtu mmoja atenda kama namba 3 lakini inaonekana angalia ni kama gini amesema mabema ndio mapema ndio best hasa Nigeria umekwenda nyumbani na tuangazie kundi ba. Naam. Cape Verde. Cape Verde. Aish. Wanaongoza kundi. Misri nafasi ya pili, Ghana nafasi ya tatu. Mozambique ambao tayari wamekwenda chini wana alama sawa na Ghana.
Hapa ni kweli hakuna matumaini kwa tofauti negative 3 na negative 1 na maanisha kwamba hakuna popote vile timu ambazo ukiangalia best loser nyingi zina alama 4. Kama utachukua ya alama 3 wataangalia ambayo Ivory Coast. Na kwa sababu iko nyumbani. I'm very worried kwa sababu ya negative 3 inaweza watoa. Utapata timu iko na 3 points ni kwa negative 1 ama negative 2. Wanaweza ongezea titu mmoja pale ndio waendelee kuwa na. No, wale, okay, lakini tumeona kafe kifanya nini? Nimeona mechi dhidi ya Nigeria jana wakipigwa 4. Mechi ambayo ilicheza Nigeria ili dominate. Ilicheza mpira wote dakika 90 ikiwa iko juu yao. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye hata akitoka hapa hataenda mbali. Hataenda mbali. Lakini ni vizuri awe kwenye raundi ya 16 bora. Ni dalili tu, ni dalili inakuonyesha na nafikiri kama ya Ivory Coast ni dalili ushapata una mgonjwa. Uenda Papa Dio Drogba akazungumza nao. Aise rekebisha ndio kwambia ukufa na ukufa. Ushapata una mgonjwa hali hanywi. Yaani mtu yuko lakini siku unapata anapiga story. Anakula. Anaenda. Sasa ndio nafikiri Ivory Coast ana. Raundi ya 16 bora tuangalie Cape Verde dhidi ya Egypt. Cape Verde kipenda but wao kwao wanasema ni Cape. Cape Verde. Tena Cabo. Cabo Verde. Haya. Kundi cha hawa una nafasi kubwa sana kuhifadhi taji lao. Naam. Senegal. Guinea wako nafasi ya pili wameshafuzu tayari. Washafuzu. Cameroon na Gambia. Na Gambia. Hapa Gambia tuambie Lowere. Ni timu ambayo nafikiri kwamba hapa they have nothing to lose. Wanajua kwamba mna nafasi kubwa kutoka na mkishinda mnaenda kama best loser. So hii ni mechi ambayo ukishinda wanakuwa na alama 3. 3. Kwa hivyo utakuwa naangalia kama unaenda kama best loser pia. Kile ambacho nafikiri wataambiwa just enjoy the game. Msio na pressure. Cameroon ni taifa kubwa. Samuel Eto'o all time top scorer wa AFCON. Ndio mwenyekiti wa shirikisho la soka. Akishinda ina jina kubwa kuna tunazungumzia hapa mtu kama Onana. Wachezaji tajika. Sasa utakuwa chini ya shinikizo under pressure ku perform. So under pressure zampa nafasi Gambia. Gambia wajua kocha amekuwa chini ya shinikizo amemwambia kwamba aipeleke timu mara akasema kwamba nimekuja timu wakati 15 ya sababu kwa mnashinda mechi yote. Nimewasikiliza watu kana. So nafikiri itakuwa mechi ngumu lakini iwapo Cameroon atashinda, wana nafasi kubwa sana. Nafasi kubwa sana. Sasa hapa itabidi kushinda. Watafunga mabao matatu. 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 Na no, manne. Manne. Kwa sababu ndio ili kuwa mbele ya Guinea. Ya Guinea. Kwa sababu akina matatu, watakuwa tasa wametoshana kila kitu. Hao watafanya nini? Lakini sasa wanazaangalia pia head to head. Wanapokutana. Kundi D. Tuangazie kundi D. Chani ngumu kidogo. Angola wanaongoza washafuzu tayari. Burkina Faso wapo hapo washafuzu tayari. Iwapo Mauritania watafanya kazi ya kukaza. Basi Algeria wana la. Lakini unajiuliza Mauritania alifunga dakika za mwisho. Alifungwa dakika za jioni sana na Burkina Faso. Dakika ya 94 penalty ile walifungwa. Mmekuja mkashinda kumpiga Angola. Je, mtampiga Algeria? Algeria ngai mkota alama kwa Burkina Faso na kwa Angola. Inakuonyesha kwamba Algeria hata mechi walicheza dhidi ya Angola walikuwa na nafasi nyingi, Burkina Faso walicheza mpira mzuri. Wote vile nafikiri kwamba ni muda tu watamlabua, watampiga Mauritania. Lakini huyu ana nafasi kubwa sana ya kuingia 16 bora. No, hizi timu mbili hivi zina nafasi kubwa. Hamna, huyu akishinda atakuja juu. Kuonesha akishinda lazima atakaa kufunga bao. Akishinda atakaa amefunga bao. Kwa na alama 4. Alama nne tayari kwa mahali pazuri. Lakini akifunga itakuwa 5 eh? Atakuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo sasa popote vile Burkina Faso atakuwa miongoni mwa best losers. Popote vile Angola atakuwa miongoni mwa best losers. Popote vile. Mtu ambaye ana nafasi na Mauritania. Ni Mauritania. Wana goalkeeper mrefu tadhani Mungu alipa. Lakini pia akishinda akimpiga Algeria mabao 4. Nani? Huyo. Namibia alibatisha bro. Utokea mara moja moja kama yale yalifanyika jana ya Ivory Coast kufunga mabao 4 si kila wakati ni kitu utakaa miaka mingine 100 ndio itokee hapa Afrika home team kufunga magoli mengi kama hayo. Haya, tuangazie kundi Mali washafuzu. Afrika Kusini nafasi ya pili. Bado wako wapo hawapo. Namibia nafasi ya 3. Sasa hapa sijui kutakuwa kwa jamu kangai. Tunisia, Lowere.
Tunisia asili wewe wanajitahidi ingawa nafikiri shida yango na Tunisia wachezaji wangu wamechoka. Anacheza kesho. Hawa Tunisia. Akina Mahulusi wengi wamechoka wachezaji nafikiri kwamba mchezaji wa pekee ambaye ni mkongwe na non-fresh ni Trezeguet. Umri wake unaojiona amecheza miaka mingi. Lakini ukiangalia anapocheza mpira akija kwenye timu kuna impact unaiona kwenye timu. Kwa nafikiri hili ni kundi bado liko wazi. Lakini mimi walipocheza dhidi ya Bafana au kunipa matumaini sana. Kwa hivyo kuna uwezo mkubwa sana. Mali Tunisia jamaa. Mali Tunisia bado ina nafasi. Tena kubwa sana. Lakini wanakuambia kwa msafiri yule aliye bandarini. Hapo msafiri tunaye Mali alama 4. Pia kuna msafiri mwingine hapa Afrika Kusini na Namibia alama 3-3 alafu kuna negative inakuonyesha kwamba tayari wako katika nafasi nzuri sana ku songa mbele. Kundi fa, tuangazie kundi fa. Yupo Morocco World Cup quarter finalist, yupo DR Congo, daktari wa Congo, Dr. Congo, yupo Zambia, yupo Tanzania majirani zetu. Lakini Tanzania bado wana nafasi kubwa sana kufuzu. Wanaweza fuzu na mimi nafurahia sana walipocheza mechi yao dhidi ya Zambia. Ingawa kulikuwa na kadi nyekundu, lakini unaangalia ile quality ya wachezaji, kiwango cha ubora wa wachezaji wa Zambia na Tanzania. Tanzania ina wachezaji wazuri, nini? Zambia ina kikosi kizuri zaidi ya Zambia. Lakini Tanzania ilicheza mpira mzuri. Kwanza dakika za mwisho ikafunga bao. Nafikiri kwamba hii ni timu ambayo inawakilisha ukanda Afrika Mashariki. Mashabiki wengi wa Kenya, wote wa Kenya kwa nyuma ya Tanzania, mashabiki wa Uganda, Burundi, Rwanda, wote. Sasa mechi, so, nafikiri mechi kati ya Tanzania na DR Congo itakuwaje? Itawakesha saa 5 usiku, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu Congo pia kuwa na alama 2 sio they are not safe. Kwa sababu ukipigwa au utakuwa na alama 4. Utakuwa na alama 4, utakuja nambari ya kwanza. Hapo juu. Alafu Morocco ndio itapiga Zambia. Sikupendezwa na walicheza mechi ile ya kwanza, mechi yao dhidi ya Congo. Walizuia sana, walikuwa nafungwa. Walidefend sana. So nafikiri ni timu ambayo ikimpata Morocco on a good day. Sababu Morocco ukiangalia first half walicheza na timu ya Congo, inakuonyesha na inakuja kama timu ambayo inajielewa. Alafu set piece ni nzuri. Popote vile nafikiri hapa ili kundi Morocco washakwenda. Hii ndio timu yangu hii Tanzania, lakini I'm very worried Congo inaweza kusimamisha, inaweza kuharibia. Na kuhurumia sana mkangai kwamba huenda itakuwa siku yako. Tuangazie sasa mechi za leo usiku. Wakati mwingine tuambiane ukweli. Na hata wewe pia ni mtu wa Tanzania. Hii ni timu yetu hii. Taifa Stars. Hii ndio timu yetu hii. Inakwenda wapi? Ile timu yetu ndio wakilishi wetu, wanaongea Kiswahili kama sisi. Wewe ndugu yetu ukimpiga watalia kwa Kiswahili. Rais Mama Samia Suluhu Hassan, naomba radhi kwamba huu mpira wa soka ukidunda hauna adhabu. Mechi za leo ndizo hizo, Angola dhidi ya Burkina Faso. Angola Burkina Faso. The Burkinabes. Angola, kumbuka mechi ya kwanza wengi waliipa nafasi nini, walimpa Nigeria kumpiga Angola. Lakini akapata penalty na wakafunga na ikaisha bao moja kwa moja. Ingawa Algeria ilikuwa na mgao mzuri wa nafasi, walibuni nafasi nyingi katika mechi hiyo, walicheza mpira kupendeza ajabu. Tunaangalia kosa ambacho kinajielewa, kimekuwa ponjo kwa muda mrefu, pia kocha hajaondoka. Angola utajiri wa mafuta wanao na ni timu ambayo inajielewa, lakini upande wa Burkina Faso. Burkina Faso ilipiga mauritani dakika za mwisho mwisho. Si timu ambayo pia sema kwamba ni ile mama, lakini hawa wanajua kucheza vikapu hapa, na soka. Hawa ndio wanajaribu kuja riadha na kuruka. Alafu kiangalia pia mataifa mawili, tukienda continental katika club level. Angalia timu kama za kina Atletico Luanda, Petro de Luanda. Wanapiga mpira mzuri sana katika, inakuonyesha kwamba viwango vya ligi viko juu. Na pia mpira wameukumbatia. Kuna uwezekano kwamba hiyo Luanda ya huko. Maana kuna neno linaloitwa Luanda huko. Kuna Luanda ukienda kuna Luanda na kuna Luanda huko. Inawezekana kuna uhusiano kidogo. Pana uhusiano. Wa ile dawa. Kunawezekana kwa sababu wa dawa, lakini ukienda magharibi Luanda, Luanda ni ile mamba. Rock. Ndio inaitwa Luanda. Kwa hiyo wanasema mama labda kulikuwa na mamba wakasema Luanda. Wapoti labda kuna uhusiano, hizi jua labda kuna kule majani na uzo kule ya Western na hizi huko na uzo mafuta. Ndio tofauti kubwa. Wapoti vile nafikiri kombe itakuwa mechi ngumu. Mimi naona sare. Ikiwa sare basi Algeria Mauritania, wapoti vile nafikiri
mpira una mambo mengi sana. Yetu leo na jana ikifanyika leo itafanyika. Algeria itamsugua Mauritania tena vizuri sana. Itamnyonya vizuri pole pole. Itamumunya sana. Mbona naona Mauritania akifanya kazi? Wakienda chini ya ziada. Vigumu sana. Kuna mechi ambazo ili kujiokoa. Unakuta mmepigwa lakini unasema kwamba guys are going down fighting lakini sio upande wa Mauritania. Mm. Imefungwa mechi ambazo ilifungwa na Angola Burkina Faso unajiuliza mechi hizi wangetokana ushindi. Wanapiga bao dakika ya kwanza unatangaza kwamba hatukuja hapa kwa watalii. Ingawa nafikiri mechi ambayo ilipendeza sasa ukiangalia mechi ya Mauritania walicheza mechi yao ile walikuwa wanafunga mabao walipigwa 3-2 lakini walijituma. Kwa hivyo nafikiri makocha wanaangalia mfumo wa mechi. Mm. Wana nini kanda za mechi ambazo zimechezwa. Mm. Coach kama Algeria amekaa kaangalia mechi zao wamecheza Mauritania wamechezaje. Mm. Mfumo wao wachezaji wanakokaa wanakocheza. Mm. Ameufuatilia ingawa nafikiri ile pili jangia Ivory Coast. Mm. Walikuja na Guinea likuja na wachezaji tofauti na wengine mechi za kwanza. Kuwachanganya kama ulikuwa unaangalia mfumo huu. Mm. Unatolea. Kwa hivyo Algeria 400% itamokota Mauritania. Umesema unaona sare hapo unaona nini? Mauritania itapigwa. Kuna mechi zingine mbili leo. Tuziangazia haraka haraka kabla ya muda kutukamilikia hapa. Guinea na Senegal. Mabingwa watetezi dhidi ya Guinea. Huenda akawa Guinea pigs. Kwa kufanyia majaribio. Majaribio. Wanaogopa kile kitu cha mondozimu ndicho kinachofanywa majaribio sio? Ama Senegal wanaezaamua wakasema kwamba acha nimruhusu huyu apite tu. Tayari washafuzu na Senegal pia nafikiri tumesifia sana lakini ni timu ambayo pia ni binadamu. Mm. Wana udhaifu wao na ni majirani tu wana weakness yao. Tulione mechi ya Cameroon. Mm. Cameroon kuna kichwa kilipigwa kama 2-3 walikuwa na wangefunga bao mawili. Cameroon. Mm. Pia si ati ilitembezwa. Mm-hmm. Kwa hivyo nafikiri wana unyonge na udhaifu wao. Mm. Hii ni mechi ambayo nafikiri wanatafuta sare. Alama 6 wanazo tayari. Guinea ukiangalia hii mechi ya Cameroon wana alama 4 tayari hapo kutoka draw pia hapo nitafuta sare haitakuwa mechi rahisi. Wana alama 4 hawa alama 4 wakipata sare bas wako tayari kwa sababu maana mfiko kwenye ile mabano ile bracket ya best losers. Mm. Wako ndani ya mabano ya best losers kwa hivyo kitu nitafuta ni sare tu. Mm. Ama usifunga magoli mengi itakuja kwa fair kuinterfere na ile negativity ya upande wa manini. Mm. Pili unajiuliza mechi ya Guinea Cameroon kama si kadi nyekundu labda wangemzima Cameroon. Mm. Naam. The Gambia dhidi ya Cameroon, the Indomitable Lions, naona leo umevaa kama hao. Mm-hmm. Unataka kuwapiga jeki kwa nyuma yao. Mm. Lakini what will happen? Mende akiangusha kabati. Wa Kenya wengi walitokea Congo. Wa Kenya mabantus, sema tu bantus. Okay bantu. Yeah. Alafu na usuli wa Cameroon ni bantu. Mm. Bantu yeah. Si wa Kale na si wa Jaluo. Yeah. Bantu ni wa Kisii. Yeah, hawa watu huko chini. Una river lake Nairot lakini kuna ubantu ubantu vile ina mashabiki wengi sana Cameroon. Baada ya tu ameongea na wachezaji song iko chini ya shinikizo tumeona wanana kitrend kila mtu anajituma nafikiri naipa nafasi Cameroon kumpiga Gambia mechelewa. Mm. Mbona sioni hivi unaonaje? Mbona naona the Gambia inaweza fanya muujiza? Wanazarudi kabla City mraisi. Tumeona vijana kutoka Banjul. Mm-hmm. Ni timu ambayo tumeona katika makadi iliyopita walifuzu mara ya kwanza na wakajituma sana. Walipiga ingawa AFCON iliyopita ilikuwa na vitu vingi. Ndio na timu kama za kina nini zikicheza mpira za kina Madagascar. Mm. Wanapendeza. So nafikiri na ni moja kati ya mataifa ya magharibi mwa Afrika ambayo yametulia tu. Na nafikiri asilimia kubwa na naona Cameroon akiamka na the Gambia. Kabluna kishinda kutakuwa na kigugumizi hapo juu. Kwa sababu atakuwa na alama 4. Mm. Wataangalia negativity. Sasa wewe ana negative 2 tayari. Wewe akipata sare yako sawa. Atakuwa mbele ya huyu. Atakuwa mbele ya huyu. Sasa nafikiri kwamba wako na negative 2. Mm. Lakini kumpiga magoli 4, anapata tuna alama 3. Mm. Alama 3 wanaenda kama best losers. Kangai simetosha basi. Nadhani kwamba imetosha. Unakwambia ngome kile sana kwa sekunde wapo. Tulikuwa tunazungumzia kitu kwa dakika kwa sekunde 30 tu. Mm. 2027 Kenya itakuwa ni mwenyeji wa mashindano ya ama Dimba la AFCON. AFCON namna. Na Kenya ishinde na Eritrea eneo la Kisumu. Huko Mamboleo. Mm. Alafu tuone matokeo kama tulivyoona Ivory Coast. Mm. Itakuwa ni picha gani, taswira gani kwa bara la Afrika? Wa Kenya nafikiri sasa tunajielewa. Mm-hmm. Tumeona juzi timu ya taifa ya under 17 ikifungwa na nini under 20 ikifungwa na Uganda. Mm-hmm. Mashabiki kutoka katika uwanja wa Kinyata Mamboleo waliondoka taratibu. Mm-hmm. Wakaenda nyumbani. Walitoka uwanjani mapema. Mm-hmm.
hawakuridhika. Kwa hiyo nafikiri kwamba 2027 watakuwa pia wamejifunza mengi zaidi. Wa Kenya na utulivu. Visa mara mwisho Kenya kusikia mashabiki wampiga refa mangoja uwanja nini? Miaka mingi sana nafikiri tuko vizuri kama hii mechi itapelekea